Choma au choki, unajua maze hii kuchoma masigara, utakufa, hii makansa, itakulemea bana, achana ni story ya fake, wefanya hivi, acha tuende pale kwa Jakoya, tukachukue chapati, tukule, si kuchoma, unachoma nini, unachoma buda. Wajakoya sema leo hatuchukui deni wajakoya leo mko na kitu tuko pesa uwezi tumaliza bwana leta chapati mko moto moto leta acha kukuambia acha tusikie leta Kata kunisimile lalaka kubwa bana Ayu wee, mindo lazima nukule kubwa, mindo nukule pesa mingi Unasema nini? Saka ini chapati Kwani, uta kubeba? Leta chapati mbwana Hendu kutafunga kama mleti chapati Ayu kata yo chapati ni kwenyeshe Mina kuambia Ukikula chapua ya chapua I'm going to go to the house. Umenunua chapati. Na wewe kama nasi umempima amekufa. Bora mweke feelings. Nataka mweke emotions. Acting is all about emotions. Amekufa. Be sad. Show that you're sad. Oh, so tuweka huzuni. Weka huzuni. Let me watch that again. Nonsense. Hai. Na inabidi tukue serious. Sawa, hata tutakuwa serious. Sawa. Takwa serious. Wewe chukua hii chapati. Wewe director mkasirika. Lazima tukuleta pesa yetu haraka. Jua ni kali brother. Ni kali. Yaani choma. Mimi niko na shule ya 10 na 10 na tunue tu choma. Ni nini? Wewe unataka kujua niko na form. Sawa. Tunachoma nini? Sasa? Mimi nataka niende tuchome. Tuchome nini? Tuseme nini? Tabasi sigara tuchome. Ah, wewe hivi mbona unachoma nini? Unachoma kuchoma ni mbaya. Sasa tunachoma. Ndio bado na kansa. Ndio kibado na kansa. Babu. Sasa tufanye nini? Kwanza ni kufanyia urani. Tuende tukafa. Wajakoya. Come on.